Bila shaka ni jambo la kusikitisha sana, umempeleka mtoto wako chanjo ili aweze kuwa mwenye afya bora, lakini yanafanyika ya kufanyika. Na mtofauti na methali inayosema ganga za mganga ulaza mgonjwa na tamaa, lakini hizi zinamfanya mgonjwa anatoka na ulemavu. Baadhi ya wazazi walivamia shule ya msingi ya Muslim iliyoko katikati mji wa Kapsabet wakitaka ifunguliwe. Na shule hiyo ilifungwa na maafisa wa afya kwa sababu ya uchafu, na sasa watoto wamesalia manyumbani. Wazazi hao walifika shuleni kujionea hali ya uchafu wa shule hiyo uliosababisha maafisa wa afya ya umma kuifunga. Nimejaribu kuchunguza sana, nikashangaa ilikuwaje. Kwa sababu tukiangalia tuko na nyumba ndogo pale, toilet, lakini tukaangalia kwamba kumbe pesa iliwekwa, lakini mwenye contractor mwenye alitengeneza kwanza sijui alifanya namna gani. Mpaka sasa ukiangalia shule vile iko, ni majabu sana. Jambo ambalo imetukatabisha sana sana kwa hili shule ni uchafu. Ukitazama ukuta ni iko venye iko. Hata kama we ni msasi wa aina gani, hautaruhusu mtoto wako akuje hakae katika mazingira kama haya. Hii ni uso ya town. Lakini kama tunaweza kuja kwa shule mpaka tunapata mboga imepandwa ndani ya darasa, hata mwalimu mwenye anafunza hiyo darasa anafikiria nini? Walielekeza kidole cha lawama kwa usimamizi wa shule hiyo na kusema kuwa shule hiyo imekuwa ikipokea pesa za miradi shuleni kila mwaka. Shule hii pesa nyingi imewekwa katika shule hii. Tunajua ni milioni 4 tangu mwaka wa 2016 mpaka sasa hizi. Sisi tukiongea, huwezi kuniambia milioni 4 ama milioni 1 imewekwa shule hii ambayo hata haina vio. Walitoa makataa ya siku 5 kwa wasimamizi wa shule hiyo kufanya usafi na ukarabati wa vio, la sivyo wataifanya kazi hiyo wenyewe. Mapatia hawa siku 5. Kama itarekebishwa hapa, tutakuwa hapa na wananchi kuangalia kwamba imefanyika nini. Inasemekana kuwa tayari ukarabati unaendelea katika shule hii na kwamba wanafunzi wanatarajiwa kurejea hapa siku ya Jumatatu. Daniel Korir, Runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Muslim County ya Nandi.